Naitwa Kanali Dennis Filangani Bila, ni mkuu wa wilaya ya Ukerewe. Mimi ni Chazimseti na hii ni Wasafi Media, nikiripoti kutoka Lok City, Mwanza, Tanzania. Stori kubwa katika siku ya leo ni kuhusu kufanyika kwa jukwaa la kwanza la utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta madini iliyokuwa na kauli mbiu isemayo ushirikishwaji wa Tanzania katika sekta madini kwa maendeleo endelevu, ambapo leo mwenyekiti wa tume ya madini nchini Profesa Idris Kikula amesema kuwa makampuni ya kigeni yamekuwa kikataa kufanya kazi na makampuni ya kizawa ama kuingia ubia joint venture na makampuni haya ya Kitanzania. Baadhi ya makampuni ya kigeni kutokuwa tayari kufanya ubia na kampuni za Kitanzania, yani joint venture. Baadhi ya kampuni za kigeni hazijaweza kukidhi matakwa ya sheria ya madini kwa kuunda kampuni za ubia na kampuni za Tanzania ili kuweza kufanya kazi katika sekta ya madini nchini. Hii imepelekea kukosa sifa na kushindwa kuidhinishiwa mikataba ya kutoa huduma na bidhaa za sasa. Niongeze tu hapo kwamba kamati ya Lok City ndio inachambua mawasilisho kutoka kwenye kampuni mbalimbali na kuona kama wanakidhi au hawakidhi. Wako wale ambao wanakidhi tunawajua, na wapo ambao hawakidhi. Kwa hiyo wale ambao hawakidhi, tafadhali sana msichukue jambo kabla mzako. Mlifanyeni kazi hayo mnayowasilisha kusudi muweze kuendelea na kazi. Otherwise kwenda na kurudi mnapoteza muda, kwa sababu mnakuwa hamjafanya taratibu ambazo zimeainishwa kwenye kanuni. Mbili, upungufu wa viwanda vikubwa nchini kwa ajili ya uzalishaji wa vifaa mbalimbali kwa ajili ya uchimbaji na uchenjuaji wa madini. Kwa sasa mitambo na vipuri kwa ajili ya uchimbaji na uchenjuaji havizalishwi hapa nchini kwa wingi. Hivyo vinapokuwa vinahitajika, migodi huagizwa kutoka nchi za nje. Kipindi cha kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2021 kumekuwa na ongezeko la kiwango cha manunuzi ya bidhaa na huduma zilizotolewa na Watanzania na kampuni za Tanzania. Kiwango hicho katika mwaka 2018 kilikuwa ni jumla ya dola za Kimarekani milioni 238.71, sawa na 46% za manunuzi yote. Na mwaka 2021 kufikia jumla ya dola za Kimarekani bilioni 2.104, sawa na 97% za manunuzi yote. Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini imeandaa jukwaa hili. Inategemewa kuwa jukwaa hili litakuwa likifanyika kila mwaka ili kupima utekelezaji wa ushirikishwaji wa Tanzania na kusikiliza changamoto zinazojitokeza katika utekelezaji huo ili kuzipatia utatuzi. Ni mategemeo yetu kuwa baada ya kumalizika kwa jukwaa hili la kwanza, Watanzania tutapata hamasa kubwa zaidi na ya kikamilifu ili kushiriki vizuri kikamilifu na kwa mapana yake kwenye fursa mbalimbali zilizopo katika mnyororo wa thamani ya madini nchini. Semina ya leo tutakayoweza kujadili tuyazingatie na tuweze kuyatekeleza. Sambamba na hayo, ukitizama jiografia ya Afrika Mashariki, Mwanza ndio sehemu katikati kijiografia, lakini ni sehemu yenye huduma nyingi za kuwezesha biashara na uchumi. Kuna huduma nyingi za kifedha, kuna huduma nyingi za kibiashara. Kwa hiyo tunaomba kwanza tuwekeze Mwanza, maana ukifuatilia lengo ama dhima la serikali yote kwa ujumla ni kutoka kuchangia pato hili la taifa 7% mpaka kufika 10%. Kwa hiyo kazi bado ipo.